Yahya bin Ahmed Okeish, balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania, ndugu Maxence Melo, mwenyekiti wa Jamii Afrika na mwenyeji wa shughuli hii ya leo, viongozi wote wa taasisi hizo chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi wa serikali, waandishi wa habari wenzangu, na wale ambao mmetoka katika nchi nyingine za Afrika, viongozi wa dini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim kwa ruzuku ya uhai na kutuwezesha kukutana tena leo tukiwa na afya njema na tukiendelea kushiriki katika maadhimisho haya muhimu kwa salama na amani tangu yalipoanza siku chache zilizopita. Haya ni maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Ni tukio la kimataifa, lakini pia linafanywa kila mwaka tarehe 3 Mei. Nyinyi mmelifanya mapema kidogo kwa sababu ambazo tumeelezwa. Aidha, najua maadhimisho haya yameandaliwa kwa ushirikiano kati ya Wizara yetu ya Habari, Sanaa, Michezo, Shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO, Umoja wa Mataifa na mwenyekiti wa wadau wa habari ambao ni Jamii Afrika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kubali mwaliko wa kuja huku. Ndugu washiriki, ratiba ya Waziri Mkuu kuwa hapa leo, mimi namshukuru sana. Jana amekuja na mara baada ya hapa tunarudi tena katika majukumu mengine ambayo yanaanza saa 4:30 na yeye anatakiwa kuwa pale. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuipa shughuli hii umuhimu mkubwa. Kwa hali ya kawaida tungeweza kuomba udhuru, Waziri Mkuu na shughuli nyingine yakaisha, lakini umeona vyombo vya habari ni muhimu sana. Na mimi naomba tumpigie Mheshimiwa Waziri Mkuu makofi kwa kujitoa hivyo. Na hata Maxence Melo leo haamini. Nilimwambia sikuhakikishi mimi kuwepo wala Waziri Mkuu kuwepo, kwa sababu lazima tuko kwenye tukio ambalo linamhusu mamlaka ya juu kabisa ambayo hatuwezi kukosekana, lakini Waziri Mkuu kwa hekima yake na busara yake akaona tufanye hivyo tuje. Ndugu wanahabari, leo mnazungumzia uhabarishaji kwenye dunia mpya, athari ya akili mnemba kwenye uhuru wa vyombo vya habari, yani reporting in the brave new world, the impact of artificial intelligence on press freedom and media. Mimi naonea wivu sana. Mimi nilipoanza uandishi wa habari tulikuwa tunatumia kutuma habari kwa simu, telephone. We are using telephone to file our news from wherever we are. Kwa hiyo tulijifunza kutumia maneno kama alpha, beta, wewe unasema A, unasema alpha, anajua ni A. Na ilipokuja telex ikafungwa Kilimanjaro Hotel, yalikuwa ni mapinduzi makubwa kweli, kwa sababu kwa mara ya kwanza sasa tulianza kupata habari moja kwa moja kupitia telex kutoka AFP, Reuters na mashirika mengine ya habari. Na ilipokuja fax yakawa ni mapinduzi makubwa zaidi. Mimi ni shahidi wa uandishi wa habari kutoka ambapo hakuna fax, hakuna telex na unatumia simu ya mkono. Na nakumbuka baada ya Mwalimu kuhutubia taifa kutoka Bunazi, Uganda, baada ya vita vya Uganda, ilibidi kutuma habari kwa simu ili iwahi deadline. Sasa sauti ya simu ni ngumu, na newsroom sisi tulizoea huyu anapokea simu, huyu anapokea simu, huyu anapokea simu. Kwa tulizoea sisi kupokea habari kwenye kelele. Na ndio maana napenda kelele, kwa sababu inanifanya nifikiri vizuri zaidi. Hayo, nyinyi mmepiga hatua kubwa leo katika uandishi wa habari. Lakini teknolojia isiwalemaze mkadhani teknolojia ndio kila kitu. Bado hata hii akili mnemba imetengenezwa na binadamu. Inakusanya maudhui ambayo binadamu wameyaandika na kuyaweka. Kwa hiyo changamoto kubwa ya sisi wa Tanzania ni kuandika mambo hayo kwa wingi. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatujasoma bajeti yetu, lakini tumefanya maamuzi tena kuanza maandalizi ya kuanza external service, idhaa ya Kiingereza ya TBC, ili kuitangazia dunia kujua Tanzania inafanya nini, ili maudhui yawe mle. Ukifanya utafiti, ukichukua kuhusu Julius Nyerere kupitia akili mnemba kwa Kiswahili, utapata picha nzuri sana na chanya ya Nyerere. Lakini chukua Julius Nyerere hiyo hiyo kwa Kiingereza, utaona ni hadithi mbili tofauti. Kwa hiyo akili mnemba isiwafanye mkafubaa, mjue bado akili zenu zitumike. Kwa mimi niwapongeze sana wenzetu ambao leo mna vifaa vingi vya kufanya tofauti na sisi tuliotumia simu na kujifunza kutumia alpha, beta ili wenzako wakuelewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisichukue muda mrefu, najua tuna majukumu mengine yanayokuja, lakini niwashukuru wadau wote, UNESCO, Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana nasi, na wale kutoka Kenya, Uganda na Zimbabwe, karibuni sana nyumbani kwenu hapa Tanzania, na pia makao Arusha
na mkuu wa mkoa wa Arusha. Arusha sio Tanzania. Tanzania inaanza nje ya Arusha kwa sababu huu ni mji wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuomba sasa kwa heshima na taadhima uweze kuzungumza na kauli hii ya waandishi wa habari. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.